Champagne. Champagne. Ona champagne kwa menda kujifchika. Champagne. Mimi na shida na wewe. Huu bwana sasa hash kiki. Kama ni pesa zimekuwa nyingi, njoo huku kwenye light wa kuona vizuri. Dubai na kisha tukwa Dubai. Niko na mshambre piscine yangu mimi peke niko na piscine yangu. Niko na nawa mu piscine, na lala mu mai. Kwa siku nilisahau na sikuta nilala mu mai makeni la champagne kwa mu mai. Naambia ndio sizoe hii maisha. Ujumbe mfupi kwa wanao kuchukia. Ujumbe mfupi kwa wanao kuchukia. Niko na njala. Jo ngoja go speak kitu. Ni vigumu kuchukia mtu. Unatachukia mtu mwenye amuyuani. Mtu mwenye amuongeaki. Mtu mwenye ayakutukanaga. Mtu mwenye ayakusema mbaya. Wewe mtukane. Wewe mtukane. Unakuwa kuna njala. Unasikia hii? Njala inakusumbua juu. Haiwezekani. Ni njala. Isaac TV. Yes, wakumzi wa Isaac TV, tuko pamoja na Mr. Champagne. Champagne iko kwenye shooting yake ya video. Baada ya kutoka Dubai ndio exclusive ya kwanza kabisa anafanya. Baba ni aje? Safi baba. Uko vizuri? Safi kabisa. Hongera. Asante sana. Una trendy bala. Ni kulipua. Hii kamera inaitwaje? Subiri kwanza. Jamani, hii kamera inaitwaje? Subiri msikie Champagne. Hii kamera inaitwa Red. Inaitwa Red. Ndio yoni wanika pa Red. Okay. Ya, ndio kamera na ma clip iko na ma Diamond. Unaona na ni Davido yeye unaona P Square bana ripua nayo ndio sasa inakuwa tuna ripua sasa champagne na Christian Bella bana inogire champagne mafanikio yako yanakuja kwa haraka sana. Siri ni nini? Kuomba sana, kutumika sana na kukua, kukuacha unafiki. Niko ninakuwa hivi. Okay. Yeah. Direct. Niko direct. Producer dakika moja. Ah, mimi nitamongelesha huyu. Habari yako? Mzuri sana. Moja kwa moja watazamaji wajue producer nani? Andile baby banko. Andile and again down. Yeah. Again and again. Andile. Mwisho kulipua. Andile. Hii nyimbo ya Christian Bella pamoja na Champagne. Inakuja lini? Muitegemee tu hapa soon. Maki haina siku mingi sana. Management ilio garamia ni Champagne ndio kamgaramia Bella, chang Bella kamgaramia. Sijue sana lakini mimi watu wananikontakte wananiambia inabidi tufanye kazi, tunaripua tu. Okay. Video zako si video za kitoto bila shaka. Mpaka hawa mastaa wa kuamini na maana wanasema ah, Andile Roo ni mzima. Baba, unahisi kwamba tofauti itakuwa ipi kati ya hii video ambayo inakuja na video zingine ambazo tumezizoea? Wewe unaona kwanza location hii ni bala sana. Yaani ile ni tofauti kabisa deja. Hivi tunamaliza, walikulipa kiasi gani bwana? Kwanza producteur wa kwanza anatoka kwanza Burundi, anatafutiwa na msanii kutoka Tanzania. Kisha Bella ni msanii mkubwa sana. Anaimba na nani? Diamond, anaimba na Alikiba, anaimba na Koffi Olomide, anaimba na bakina nani? Bakina Wegason. Wega alimtafuta akaimba naye. Hapa Falia alikuwa Tanzania na kumwambia namkubali Kisha Bella, nampendaga sana. Kisha Bella anakuambia nafaka ipe na Andi. Just imagine. Anafika anasema nataka Andi. Ampanda ndege. Mpaka Bunde airport anafika. Ndiko wapi tufanye clip tunaripua. Champagne anakuambia atawaleta tu. Mtake mstake. Okay Andi, mimi nikuache uendelee na kazi. Lakini nahisi kwamba product itakuwa kali. Lazima hiyo ni kawaida. Mimi naitwaje? Inaitwa Jina linapotea. Jina linapotea. Champagne. Champagne, ona Champagne kwa ameenda kujifichika. Champagne, mimi na shida na wewe. Huu bwana sasa hash kiki. Kama ni pesa zimekuwa nyingi, njoo huku kwenye light wa kuona vizuri. Dubai na kisha tukwa Dubai. Niko na mshambre piscine yangu mimi peke niko na piscine yangu. Niko na nawa mu piscine, na lala mu mai. Kwa siku nilisahau na sikuta nilala mu mai makeni la champagne kwa mu mai. Naambia ndio sizoe hii maisha. Ifo ni zoe ni isikie na nizoe. Parce que sio vitu vya kawaida. Nalala mu mai. Ninawaka nilikuta kwa siku nilikutana kumi nilala mu mai. Ni atake kwa hivyo. Champagne. Watu wanakuwa wana enjoy sana Instagram yako. Hainaga hata uvivu. Kuna mwingine kananiambia hivi Mr. Champagne ni comedian au ni msanii wa muziki? Mr. Champagne kama vyote. Nafanya comedy, nafanya muziki. Kwanza ukiangalia bien comedy ni unanipeleka sana kuzidata music. Ya, watu wanapenda kufurahi, wanapenda kucheka, kutoa stress. Unayoko watu wanakamata comedy kama ni vitu mambo ya ulofu. Mimi ukiangalia comedy leo ndio inapeleka watu mbele.
hapa ndio Ujerumani nilimonaga nani nilimonaga nani nani huyu comedian wetu petit mwanachekesha sana mdogo na sana ni Gasol alikuwa invité akafanya ma evenement yake na rais huko ndani msana c'est pas facile papa sio kawaida sa ba président ba ministre ndio wanapenda kitu hivyo kitu ya comédie kuwafurahisha kuwacheke sasa ukikuwa na ile talent ya comédie uyue kama ni étoile Mungu alikupatia ni bahati kushukuru Mungu sana sasa mimi kuona na kuona watu wanapenda vitu yangu nikiongea wanacheka nikifanya kitu wanafurahia mimi naona ni chance. Hivi mapenzi wanaokupenda madangote wakina shishi food kule wa nani haya mapenzi umewapa nini maana si rahisi rahisi wale watu kumuelewa. Okay, chwani kuspikia chwani kupatia siri. Siri yenyewe kupa ni nini? Siri yenyewe kupa ni kujua gisi ya kuishi na watu mumaisha. Unaya watu wengi wanataka kujifanya gisi ya viko. Kuna watu wanashindwa kuenda wala kupiga hatua juu ya complex, juu ya aibu, batanisema, batu bataongea. Asa mumaisha ukikuaga na ogopa eti batu batanisema, eti bataongea, uyue kama hautaweza, hautaresure la maisha. Maisha kuwa gisi huko. Okay. Fanya bila unajisikia kufanya. Mwenye atasema aseme, mwenye atasema atajijua. Imuradi ulifanya bila roho yako wewe inataka kufanya. Asa mimi nafanyaga bila roho yangu nataka kufanya. Nirizishe roho yangu. Najua mimi napataka hatua. Kama kwa Shilole. Shilole hajanitafuta, mimi nimtafuta Shilole. Okay. Sawa. Mimi mtafuta Shilole kama dada yangu namwambia kina mimi nakupenda kutoka zamani. Niko fan wako na mimi nakuja hapa kushifudi na kia support. Wakati Shilole akiangalia mtu mwanamsupport, akafuatilia kumi ni star wa Burundi. Na kuanza toka batu wanatokea Burundi baenda pale kushishifudi na weka charger ilikuwa inaonekana bien kwa mega. Unasikia? Batu wanakuwa Shilole anaangalia sema kumi ni star wa Burundi. Na kuanza toka batu Burundi wakifika pale kushishifudi wanamwambia sie tuliona champagne aliongea juu ya shishifudi. Vraiment ule mtu vraiment atakuelewa vibaya directement afika nakuona kama huko mtu huko peace huko fresh lazima akusogelee. Okay. Directement akuangalia ukubwa wake. Ila aliangalia gisi nilijishusha gisi nilikajiweka karibu yake naye akafika ananipokea sans problème. Okay. Mungu asifiwe. Champagne ndo msanii ambaye sasa hivi kwa anapiga hatua nyingi sana na anaingia na chomoka huku mtamsikia iko huku iko kwa hashiki hatulii. Lakini Champagne mashabiki wa muziki wa Burundi, ma promoters watu wasanii watangazaji na nini wanawalaumu kwamba kuliko kupandisha muziki wa nyumbani mnakwenda mnatuaibisha kwa kwenda mnaombaomba. Jamani, comment yako kwa hili ni ipi? Nani mwaliomba uislamu? Nani mwaliomba? Ali si unaweza post zinatoka. So okay, sawa. Mimi na wewe kwa sababu ya lolilo. Sasa unayoma maisha kila mtu kuna gisi iko. Ndio maana nilikwambia kuna watu wengi wanaishi juu ya complex. Unasikia? Imunda kimwambia lolilo. Nile nyimbo tuliimbaga kama ni hivi na hivi tuifanyie shoot. Wala tuimbe ngine nyimbo tufanyie video hapo hapo. Bale watu kwa mtukana. Ndio bataanza kesho. Na Lilo Simba huyo. Umemwona eh? Amepiga Simba umekuta. Amekutana. Amejishusha na Diamond akamsupport. Bale kwa mtukana bale. Ndio batasema vipi. Unaelewa? Hapa watu wanahitaji kufahamu. Followers zina faida gani kwa msanii? Followers zinakusaidia watu kuwa naona vitu vyako. Ukikuwa na followers nyingi maana kuna watu wengi wanakufuatilia. Yeah. Wasanii ufanye nini ili followers zipande? Wajitume na ukue free. Fanya kile unajisikia. Unaona follow na kuyagaji. Watu wanaambianaga. Uliona kivile video fulani wale jamaa anachekeshaka sana. Wale jamaa anafahamu muziki mzuri. Unaelewa? Please unafabia bien, please watu wanakuwa wanaambiana, wanatumiana. Bana watu wanakutag, wewe anatag mwenzake, wewe anatag mwenzake, wanakuwa wengi wanafollow. Ndio si follow zinakuja hivyo. Aliyekutuma aliyesababisha wewe kufika Dubai na sponsor alitoka. JC Travel ni agence ya Envio. Inakuwa kina safirisha watu. Yani kama unataka voyager, unataenda fasi fulani, uko na target yako, unataenda par exemple Belgique, usijisumbui, unatupale ku JC Travel, unaba contacter. Yeah, iwe tiket ya Ethiopia, iwe tiket ya Rwanda, iwe tiket hapo tu unabaona ni automatique, unapata tiket yako sans problème. Yeah, hapo ndo balini. Bosi wa ile kampuni alinikontakte juste tukaongea, ça dépend kazi ndio si tulivoyage mpaka Dubai. Okay. Watu wengi wanasema sababu za champagne kuzidi kupanua zaidi wingi lake ni kwa sababu wanafanya vitu vingi kwa Kiswahili kweli? Bo
Kama kuna wasanii ambao wanaweza Burundi na ni mastaa waenda hata Burundi lakini hawafiki kimataifa kwa sababu labda hawachangi lugha. Bo, lugha inasaidia. Lugha inasaidia pia kujituma inasaidia, kujitambua inasaidia, kujishusha inasaidia. Vyote vinasaidia sio lugha tu. Juu tunaimba muziki mimi kwa muziki naimba angle mimi sisikii. Na msi ugele usikele tu washindaga hapa hapa dada wetu na mchende kuna imba mwimbo ya whisky. Ukimwambia alikuwa naimba nini? Sijui. Uko naimba vya ujui. Unaelewa ya? Bo, c'est ça. Wame en fait na kuko malange bien sûr, malange za dunia zenye zinasaidia ndio. Pia Kiswahili nayo inasaidia ndio. Unajua Watanzania wanifuatilia sana. Peut-être ningekuwa mimi nafahamu français kama babi fatiliaki. Juko ma interview, kwa interview mwa nilifanyaga ya français. Mwa niuliza, eh, alikuwa naongea nini? Alikuwa naongea nini? Nikuwa naambia watu ni tafsiri ya champagne alikuwa nasema. Oh, okay, sawa, ni kama hapa juzi juzi kuna badada mama walifanya emission ni mkirundi. Wakasema, walisema hivi, wakasema Mr. Champagne bana muonea sana. Akifabia mzuri unasikia wanasema mrundi wacho. Akikorogana unamwambia wewe kongolei. Unasikia? Sababu baliongea mkirundi. Me ukaona ma commentaire mingi balikuwa bananiuliza champagne facile wanasema nini? Unifasilie wanasema nini? Donc ukiongea Kiswahili kama gisi nayo inakuwa iko Tanzania wanaongea, Kenya wanaongea, Uganda wanaongea, Rwanda wanaongea, Burundi wanaongea, nasaidia nao pia. Yeah. Champagne anapendeza siku hizi, champagne amekuwa na pesa sana. Comment hizi unazijibu vipi? Ni wana Francis. Kweli? Nioneshe. Watu wata michezo. Si tunaongea shop kubwa kubwa, unanunua viatu kwa madola. Mama. So champagne. Champagne. Kwa tuanda nisabia sabia sisi. Champagne. Hivi unafanya kazi gani kinyume na muziki? Bafana. Na champagne. Unajua bafana. Ni ile leo nimeanzaga. Bafana. Hapa kesi nilikuwa fanya mission hapa. Kuko tu fana unaweza kuona ana mission na fry na anasema Isaac ni tumi ni mega champagne. Kesho unasikia champagne akutumia $50. Sio utani kwa Fanta. Bafana. Bafana hizo tunaanza bafana. Bafana. Niko nafa clip na Baba Levo bafana tena bado batafanya. Gari nilitembelea bafana. Bon? Ba mizisi bana sababu wako kuna mizisi kuna jitapa wao mimi niko nafanga za hivi na hivi niko patron. Kuko fan mwanataka kusaidia unaanza jitapa mbele yake unatoka tente. Mi bafana ni wanafaa kila kitu. Bafana? Kweli. Hizi franga unaona hapa hizi dola inakuonesha hapa. Bafana. Aya. Bali nitumia wanataka ni biko na changa franga za kwenda fa clip na Baba Levo. Na Baba Levo hii. Sipo changa biko changa. Eh. Mwanzo ni michezo. Ulipokuwa Tanzania nilifanya interview na wewe nikakuuliza kusikana okay tunamaliza director okay. Tulipomaliza kule hapaoni ndio maana niko nakataa tunamaliza. Watu walipo nilipokuuliza swali moja Tanzania nikasema bwana ulipokuwa Tanzania nishawahi kukuulizaga swali kusikana Diamond Platinumz. Ukasema mimi sitoki Tanzania mpaka nimemuona na tufanye naye collab. Na ili sasa sikusema ni tusitoki Tanzania kasi ya mwa. Nisemaka vision yangu ya 2020 ni kuimba na Diamond. Asa tungaliki mwezi wa 11 na tuingia mwezi wa 12. Tukifika 2020 mkiona inaanza isha siyaimba naye. Muniulize. Bafana. Yataki kweli. Bafana watafanya hivyo. Ya, na bafana batu support. Bafana. Bafane ya miziki ya Burundi mtu support. Mwache unafiki. Okay. Mkiona mtu alipiga picha na msanii wa nje njoo mnakomante sana. So sema tunaenda kupiga mapicha. Musani yeye peke wenu wa Burundi akipiga foto yake yeye mwenyewe amuta komante, amuta like. Mimi mkiona msanii alipiga foto tuna msanii wa nje ndio mnakia like, mna komante. Maana yake mna komante ndio ubiajua yule msanii wa nje, mna like yule msanii wa nje na kwa sio poa. Okay. Mpatie nguvu wa artiste wenu. Toto tunafuata tunajituma, tunajipatia nguvu juu yenu mwe. Okay. Toto tunafanya hivi yote ni juu yenu. Unasikia? Usitafuti mie Mr. Champagne leo nikuwe kama Diamond. Kesho nikuwe kama siwi kama Fally Ipupa. Haiwezekani. Ningaki najituma polepole vitakuya avec le temps. Unasikia? Unakuta mtu leo amueleza kia million. Sasa nataka hii million ikuye tu niniame mfuzi na hii million ipande. Si mimi nakuya polepole. Banani banaeleza kia million. Si mwa bafani. Ikamana bana tizadi banaeleza kia million. Ni mimi yuko nakwenda kusagusa kila siku. Bafani ndio banaeleza ile million. Sasa na mimi nakuya polepole avec le temps. Polepole vitakuya. Sasa unaweza kama wale banani ba Tanzania banafika leo kwa ile etape. Unaweza sema ni hivi vitu vilikuwa hivi. Hapana bali travailler. Plus bali pata support ya bafani baba. Unasikia sasa bafani wetu hapo nakutaka anaweza kukuambia oh hivi na hivi. Unaweza kumwambia kitu unasikia hapana nini. Ukiweko oh Shobo nakutaka mbona unawasema unaanzia kwa kusema usogelee artist wa nje juu imbe naye. Wewe unasema Shobo. Unasema Shobo. Par exemple juu Champagne alifuata Baba Levo waimbe. Unalalamika Shobo. Mbona unawasema
Diamond alitoka hapa kaenda unaona na basi Snoop Dogg Dogg. Mm. Sasa alitoka hapa kaenda unaona siyo na na banani na bariki. Tu sisi alikuwa yale yale kwamba amepiga picha. Mhm. Nasikia. Namaliza. Ujumbe mfupi kwa wanao kuchukia. Ujumbe mfupi kwa wanao kuchukia. Niko na njala. Ju ngoja go speak kitu. Ni vigumu kuchukia mtu. Unatachukia mtu mwenye amuiwani. Mtu mwenye amuongeaki. Mtu mwenye yakutukanaga. Mtu mwenye ayakusema mbaya. Wewe umutukane. Wewe umutukane. Unakuwa kuna njala. Unasikia hii. Njala inakusumbua juu haiwezekani. Ni njala. Tuache njala. Champagne nakushukuru sana. Wende ufanye kazi. Asante sana. Madirector anamuita kule. Eh bana, mnaibonye leo. Tuko pamoja na Mr. Champagne alikuwa anatuelezea vitu vingi sana kuhusiana na safari yake alipofika na nini mambo mengi. Lakini kuna vingi nitali muulize kuhusiana kitu gani kimemfanya alipanic alivyoona. Najua ungetuchekesha sana lakini nimetaka kidogo tuongee serious kidogo. Mimi naitwa Isaac Classic. Eh bana, Mungu mbele sisi nyuma. Juma Jux behind the camera. Tunapiga lock. Isaac TV, oh.